Thank you for the time. I want to first of all begin by saying that some of us who are married, the women we have in our house are not the best. In fact, if most of you here are given another opportunity to choose them again, you will run away. That one does not mean you are incompetent. Number two, I will be very brief because I have a voice problem. But I have to speak, you know. Order member, you know, please. Mr. Speaker, we cannot compare national issues to be with the marriage. With the marriage issues. I want to give information. That's not a problem. Yes. Be reminded, the basic unit of our society is a family. It's a family. Yes. Not a family. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. I want to thank the members who have come to my rescue. You know, sometimes when we are Africans, so people here, when you are seated where elders are seated, where I come from, in my village, mtu wako na bibi moja wezi ongea mahali wazee wako. Anakaa kwa mlango. Anakaa huko nje anangoja atambiwa resolution. Right? Any person who does not know that a family is the smallest institution of governance. Yes. The only accurate analysis you can give about that person ni kwamba anakaa mtu hajaoa. You are right. And it can be true because the good member stood here and said that he's ready to die. The good member stood here and said that he's ready to do what? Die. Is there any parent here who is ready to die? Secondly, I know you are a new member from Kitengela. And this is how we conduct our business. I want to be brief. The speaker is biased. The biggest problem we have in this country, yes, apart from Uhuru Kenyatta, because me, I will not blame Ruto. He's just inherited the behavior of the people that came to power. Yes. Alright? Msichana mwenye unaoa kwa nyumba, another second example. Vile na behave ndio vile mama yake na behave. Akikudharau kwa nyumba, hata mama yake alikuwa amedharau baba yake. True. Wazee wanaelewa chenye nasema. Yes, I understand you. A fruit does not fall far away from the tree. Yes. Then over the channel. And therefore, mwenye alituletea shida Kenya hii ni mama mwenye alizaa Ruto, ambao ni president wa kwanza mwenye aliingiza Ruto kwa pawa kama deputy president. Uhuru ndio mama yake. Alichukua tabia za Uhuru. Akaongeza zake. Uhuru is still alive. Si mnajua mahali anaishi hadi mahali anakunywa pombe? Tunajua. Si muende mumsalimie. Hakuna vile mnaweza tuambia saa hii hapa that saa hii Adani imewachoma sana.
Na Uhuru na watu wake wote wamekula GKF for 10 years. Na mni nyamaza. Hawakuleta adani. GKF itazidi kukulwa. Hata mimi nikipata opportunity nitaikula. Na kuna kitu kafanya. Nitakusalimia. Hawezi msalimia. Hata kwa nyumba yako huwezi toka kuja. Huwezi kumeba idamu kwa kwa. Huka liwa ni forget for impunity. Na Mr. Speaker, point of information. Shida kubwa tuko nayo Kenya hii. Rais Kibaki alipoingia kwa power 2002. The first 5 years hakuna kitu ya maana alifanya. Apart from free primary education ambayo ilikuwa ni idea ya kina Raila. Nothing in the first Kenya. And that is why he was defeated in 2007. Because he did nothing in 5 years. That is why he was defeated in 2007. But I am glad that in the second year, he injected capital into the pockets of people. Economy kaamuka. How did he do it? He took Kenyan taxes, put it in the banks. Unaanza kinyozi, within 6 months, kama una save, unaenda unachukua loan kubwa, una expand biashara. Pesa inazidi kufanya nini? Kuingia. Rafael Tuju ndiye alikuwa waziri wa kuweza kuleta biashara ya bodaboda hapa. Kama mjui. Na ilikuwa ni rahisi sana kupata pikipiki. The second thing Kibaki did, ukiwa na kampuni, unapata contract ya serikali. Unaenda unafanya kazi, unalipwa. Right now, tuko na pending bills. Pending bills tuko nayo, kuna watu wamekufa na stress na depression because the contract they have done with the government, they have not been paid. A lot of money. Sometimes we talk about issues, but because we don't know what we're talking about, we just talk and go home. We have to make sure that we put Uhuru into account why he killed Kenyan economy. He went to China, brought Chinese here, such that Chinese are competing with you hata ku supply tissue paper to a ministry. And the government loves Chinese because they have a liquid money. Kickback haraka. Wewe bado unataka kwenda kutafuta loan kwa bank ambao huwezi pata. So unafuata Chinese. Serikali inachukua pesa kwa mfuko wetu. Inapea Chinese. Instead of a Chinese kusakilete hiyo pesa hapa, hata sisi tulikunywa hapa, wengine wakunywa nao pia mahali, walale nao malaya wa mbili watatu kujini. Pesa yote inarudi wapi? China. That is why our economy has been cash trapped. We don't have money circulating. Mr. Speaker, if you look at our members here, so then kuna mtu akona more than 5,000 shillings kwa mfuko. Apart from that. Yola, you're out of order. Members are fucked in the car. You know that. I was just giving you a practical example. Sisi baadhi yetu wengi hatuna pesa. Hadi wenye walikuwa wanafanya contract na serikali ende kwa counties, wameogopa sasa kufanya kazi. Sababu utachukua pesa ufanye kazi na pesa utalipwa. Number 2, utakuwa unafanya biashara na serikali. Who is the owner of money? The government is the owner of money. That is why anybody who is a billionaire must be a person doing business with government. Hakuna kitu nafanya kwa marikiti kuuza miraa hapa na ukuwe billionaire. Muda sikudanganya. Wacha nini na hizo takataka, hakuna kipesa hapa. Sema ukweli bwana. Hakuna pesa kwa hiyo. Sisi tunataka tufanye kazi na serikali. Na tunataka President William Ruto, because ameingia pale for 2 years, I can't judge him. Arudishe pesa kwa banks, we access credit, we expand the economy through business. That is the only thing that can help us. Uhuru brought a lot of money from China in form of loan.
But the things were coming here and going back to where they were from, plus the taxes in the Chukuloko Fuko Zote in the Fuata. And that is why I always tell MPs. I always tell certain MPs. Mimi natoka Ndhiwa constituency. I'm an example. Pesa inakuja constituency yangu ni shilingi 120 million. Hiyo pesa imekuja Ndhiwa constituency. Sio ikuje alafu irudi Nairobi. Inafaa irudi ikuje pale chini, ifanye kazi na ibaki pale, itembee pale chini. MPs wetu wanafanya nini? Pesa inaenda constituency yako 120 million, anatoka na contractors wake Nairobi. Wanakuja, wanachukua pesa, wanachota, wanarudi nayo hapa. So, barabara mmetengenezewa, lakini hamwezi tumia because hamuna pesa. Pesa imerudi Nairobi. Na hizo ndio vitu zinatuumiza on a personal ground. Hizi zote wanasema hizi agitation, hakuna mali hizi agitation zikafika. Zimefanywa na watu wengi. Some of you wenye wanapinga Ruto sahi hapa. Do you know that even your grandfather alipinga serikali wakati alikuwa kijana? Baba yako aka inherit hiyo kupinga pinga serikali hiyo. Wewe pia ume inherit. Wewe pia ume inherit. Unataka kumorana bwana. When I came to this floor, I carried my own head. I have not employed any PA here to advise me on what to say. In fact, I cannot even employ anybody here to think for me, because I can think 10 times than him. I don't want anybody to lecture me what I should say. Yeah. Allow me to speak. If you want to speak, you think you are competent. Wacha nimalize kuja hapa. Yes. Wanaume hapa ongea pia. Some of you cannot even speak more than 2 minutes. Ni kweli. Upa kodo ukai. Kwa hivyo mimi nasema hivi. Mimi nasema nikimaliza. Namaliza nikisema. Mr. Speaker, all of us are in problems, and there's nobody who is sitting pretty, including those who are in power. Sai watu wako broke hadi my MCAs. Mwingine shida. Kama jana wako pesa kama kaza. Watu wana pesa. The only thing that I can advise us, that we be patient with the government. Yes. We cannot progress, yes, if we are fighting the government of the day. Oh yes. It has never happened. There is something in political sociology about they always argue that if the citizens are united behind one leader, they always do very great, they tend to do very great things. Yeah. Everywhere in the world about revolutions in Fayika, that things have changed. Unapata the citizens were all behind a leader at a certain time. Hii kupigana all the time, itakuwa tunetupeleka tu mahali, tuna inherit opposition ya baba zetu. The opposed, we inherited opposition. And Mr. Speaker, members must know, including myself, hakuna mtu yoyote ashawahi pinga serikali akafanya anything in his life. What's talking about? Raila Odinga has done it all his life. Who told you he's an opposition leader? Ama zizi tunapungukiwa pia kaanzia na kupiwa. We cannot talk about Raila because he's a son of a vice president. That is a prince. Raila is a nobility. There's no nobility here, including myself. We are sons of nobodies, sons of poor people who cannot even talk in a funeral committee. If very few fathers of us here can be elected in positions of influence, even for local politics.
That is who we are truly. So we begin fighting about our lives from down there. Na mimi nawaambia ukweli, hakuna mtu anayefanya kitu kingine maana kama unapinga serikali all the time. Mimi ningependa kuwaita hapa today and I'm inviting you officially. I'm not in government. But I'm inviting you and myself. Tutafute mmoja tuingie kwa serikali. Sisi wote. Then we fight from within. You must fight from within. If you fight from outside, your children will inherit that position plus poverty. Well, but hivyo tu. Mimi yote nasema leo. Thank you, senior member.